Meitano 2014, boti yenye viwango vya hali ya juu vya kimataifa ilijengwa rasmi katika mji wa Hobart nchini Australia. Ni boti yenye uwezo mkubwa wa kubeba watu takriban 550, bila kusahau 6,000 za mizigo kwa wakati mmoja. Ina urefu wa mita 39, upana mita 13, na yenye injini ya Cummins aina ya QSK. Ni boti yenye mwendo kasi wa 34 knots, ikiwa na idadi ya madaraja matano ya kiwango cha juu ambayo hayajawahi kutokea. Royal Class, VIP Class, VIP Private Cabin, Business Class, bila kusahau na Economy Class. Ni madaraja yenye kila aina ya vifaa vya mawasiliano na usalama kwa abiria. Boti iliyofungwa kifaa maalum kwa ajili ya kuituliza endapo tu bahari ikichafuka. Imefungwa screen katika kila kiti cha daraja la Royal na VIP Class. Kama haitoshi, abiria ana uhuru mkubwa wa kuchagua filamu au muziki aupendao. Kilimanjaro 5, Lady of Zanzibar.